Kwingineko ni kwamba jiji la Hefei mkoani Anhui mashariki mwa China limeanzisha mfumo mpya wa kutoa ajira kwa wanafunzi wanaohitimu kutoka vyuoni na kwenye taasisi za kiufundi kwa kuwaunganisha na kampuni nchini China. Taarifa kamili ni katika makala yetu kuhusu Ifahamu China. Dunia ikiendelea kupambana na uhaba wa ajira, na wanafunzi waliohitimu kutoka vyuo na taasisi za kiufundi nchini China wakipitia kipindi kigumu kutafuta ajira, serikali ya China imetangaza hatua kadhaa za ajira ambazo zitawezesha wanafunzi hao kuajiriwa. Hatua hizo ni pamoja na kutoa ruzuku kwa makampuni ambayo yanaajiri wanafunzi waliohitimu kutoka vyuo kwenye taasisi za kiufundi. Kupitia mpango huo wa ajira, wanafunzi wanaoanzisha biashara baada ya kuhitimu kutoka vyuoni pia watapunguziwa ushuru kwa muda hadi biashara zao zitakapokuwa thabiti. Kampuni moja ya utafiti na kutengeneza programu za kompyuta mwezi Mei mwaka huu ilitangaza nafasi za ajira kwa wanafunzi waliohitimu kutoka taasisi moja jijini Hefei. Tutaongeza ushirikiano kati ya shule na waajiri kwa kuwezesha vyuo vikuu au shule za ufundi na waajiri kuchagua wanafunzi wanaotaka, na pia wanafunzi kuchagua makampuni wanayopenda. Katika hatua inayofuata, tutatangaza sera za ajira na uanzishaji wa biashara kupitia njia nyingi kwa njia ya pande zote. Pia na kutekeleza sera ya kutoa kipaumbele kwa nafasi za ajira za moja kwa moja. Juhudi za serikali za mitaa katika kukuza ushirikiano wa moja kwa moja wa ajira kati ya vyuo vikuu au shule za ufundi na waajiri ni muhimu katika kuongezea wahitimu nafasi za ajira. Kufanya hivyo kunasaidia katika kuanzishwa kwa majukwaa ya kudumu ya ajira, pamoja na kutoa nafasi kwa vyuo vikuu na shule za ufundi kuelewa vizuri mahitaji kwenye soko la ajira. Kufikia mwishoni mwa mwaka huu, zaidi ya wanafunzi milioni 11 watahitimu kutoka vyuo na taasisi za ufundi stadi nchini China.